Mizibendi ugamba na kubwa. Mizibendi. Kusema kweli mimi kubwa yote ningeweza kufanya urafiki nayo ningefanya yote mirafiki yote. Lakini sasa akikutemea mate usoni utafanyaje? Haya makubwa yote mimi ningefanya tusigombane likubwa hata moja. Lakini sasa ana tu. Sasa akikutemea mate useme mvua. Kwa sababu mkubwa, hivi mkubwa kweli anatemea mate. Tu. Alafu nasema oh mvua ya leo nayo inanyesha. Hata mkubwa akutemea mate unasema yake unanitemea bwana unanionea hivyo. Hivi kweli mkubwa akutemea mate basi ukubali tu. Na sisi tunasema tutakataa. Hatuwezi kukubali kutemea mate. Nimepata kusema na ningependa kurudia tena kulisema. Nimepata kulisema zamani kidogo. Mtu si mbwa. Mtu ni mtu. Mtu si mbwa. Japo anaweza kutukana akaambiwa mbwa wewe si mbwa, hawezi kuwa mbwa mtu. Anayekutukana huyo anajisemea tu mbwa wewe, ng'ombe wewe, mbuzi wewe hata mtu hawezi kuwa mbwa, hawezi kuwa ng'ombe, hawezi kuwa mbuzi, ni mtu. Na mtu ndio kiumbe peke yake anajiheshimu. Hii minyama mingine kuku, ng'ombe hawajui kuheshimu chochote. Mtu anajiheshimu. Kwa hiyo nasema najua kweli sisi sio sawa. Wako wakubwa, wako wadogo na sisi ni wadogo. Lakini sisi ni watu na wao ni watu. Wao si miungu. Na kama wao ni watu na sisi ni watu, lazima wote tutaadabu. Lazima wote tuheshimiane adabu za kiutu. Na kama watatutemea mate, lazima tuilinde heshima yetu kwa kuwatemea mate japo kidogo.